Nyara, community of the Wai Gari, IDD 015Z. Hiyo gari ni mzuri kulingana na vile nimesikia. Hiki niko sawa. Weather inaenda sawa. Iko na miguu mzuri, gari ni smart. Hii Isuzu NQR ni gari mzuri sana. Ninafurahia kuwa na hii gari. Ni gari ya maana. Tunaweza iangalia, iko na vitu nzuri. Imewekwa vitu nzuri. Mara yake ni nzuri. Ndani imewekwa check-up plate. Check-up plate ndio hii sasa. Ndio flow ya check-up plate. So itadumu. Hii sio kama mabati ya kawaida. Okay. Ni nzuri. Ukiingia ndani, viti tuko na smart vitu nzuri. Tuko na gara nzuri. Kama nzuri. Hivyo hiyo gari iko smart. Kabisa. Na tumefurahia kuwa na hii gari. Na fire extinguisher iko nayo ndio ile tano. Kuna fast gearbox hapa. Hivyo hiyo gari iko kamili kabisa. Gari iko mzuri, iko na gia sita. Gari ni turbo hii. Iko na safety belts, gari iko na governor. Yeah, kabisa. Kwa hivyo ni safe kabisa kwa kubeba wanafunzi kabisa. Transport itakuwa mzuri. Tayari tushapata gari mbili. Okay. Ziko siti tatu kumi sita. Hiyo itakuwa mzuri. Transport itakuwa mzuri. Okay. Yeah. Asante sana. Jina unasema ni? Ni Bonfasinele. Bonfasinele. Yeah.